Naibu Rais Rigathi Gachagua ametangaza nia yake ya kuwasilisha ombi mbele ya tume ya huduma za mahakama JSC akitaka kufutwa kazi kwa jaji wa mahakama ya juu Esther Maina. Gachagua alitangaza kwamba atatii ushauri wa jaji mkuu Martha Koome na kuwasilisha ombi hilo kwa tume inayoongozwa na Koome mnamo Alhamisi Januari 18. Tamko la DP lilikuja siku chache baada ya jaji mkuu Koome kutoa changamoto kwa watendaji kuwasilisha ushahidi unaomhusisha jaji yeyote na ufisadi. Haya yanafuatia shutuma za hivi majuzi ya Rais William Ruto za mahakama kuendeshwa na wahusika wabaya kumhujumu miradi ya serikali. Gachagua alidai kuwa jaji Maina kwa njia isiyo ya kawaida alitangaza utajiri wake wa shilingi milioni 202 kama mapato ya uhalifu, akidai kuwa ni jaribio la makusudi la kumharibia jina. Naibu Rais alizidi kudai kuwa jaji Maina alimnyima fursa ya kusikilizwa akikiuka sheria zilizowekwa za ushahidi na hata akakataa ombi lake la kumhoji mpelelezi katika kesi yake. Nikinukuu, yeye Koome ametupa changamoto na nitaongozwa kwa mfano. Mnamo Alhamisi wiki ijayo saa 8:15 usiku nitawasilisha binafsi ombi mbele ya bibi mkuu wa mahakama Martha Koome dhidi ya jaji Esther Maina aondolewe katika idara ya mahakama kwa utovu wa nidhamu na ufisadi. Gachagua alisema. Nazidi kunukuu na kusema hivi, kinyume na sheria za ushahidi ambapo wanadai lazima idhibitishe, tulituma maombi ya kumhoji mpelelezi na alikataa kwa sababu alijua hakuna kesi, aliongeza. Naibu Rais Gachagua aliwaalika wananchi walio na lalama sawia dhidi ya maafisa wa mahakama kuungana naye siku Alhamisi huku akiwasilisha ombi rasmi la kuondolewa afisini kwa jaji Maina. Mnamo Julai mwaka 2022, Gachagua alipoteza shilingi milioni 202 kwa serikali baada ya jaji Maina kubaini kuwa pesa zilizokuwa katika akaunti 4 za rafiki microfinance zilikuwa mapato ya ufisadi. Jaji huyo aliamua kuwa Gachagua, ambaye alikuwa mgombea mwenza wa William Ruto wakati huo, alipokea pesa hizo kutoka kwa mashirika ya serikali. Hata hivyo, hakukuwa na ushahidi wa kudhibitisha kwamba alikuwa ametoa bidhaa au huduma yoyote kwa serikali. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye screen yako, itakuelekeza katika channel yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa channel hiyo. Shukran kwa kutazama.